Jina yangu mimi naitwa John Adamba, mkazi wa Bungoma County. Ningelipenda kusema, ningelianza na msemo kuwa siku njema ukuonekani asubuhi. Na ahadi alizotoa rais wetu kwamba atashughulikia gharama ya maisha, atakurekebisha ule ubora wa maisha. Kwangu mimi ninaona haitawezekana kwa sababu ukiangalia muda ambao wamekaa katika ofisi tangu aingie ni karibu takriban miezi 14 inaelekea 15. Hakuna chochote ametekeleza. So ni kitu gani kitatekelezwa hivi? Hapa mbeleni hakuna chochote kitatekelezwa. Na ikizingatiwa vile tunavyojua siasa zetu katika jamhuri letu la Kenya, utekelezwaji wa mambo uchukua tu miaka miwili, miaka mitatu, ile imebakia huwa ni miaka ya kampeni. So sioni chochote ambacho rais atatekeleza au serikali ya Kenya kwanza itatekeleza kuangalia maisha yameteremka chini. Hakuna. Ningelisema tena pia, ingalikuwa ni vizuri zaidi kama rais angelizingatia ahadi ile aliyotoa kuwa akiingia katika madaraka atapunguza gharama ya maisha na mafuta kwa muda wa siku 90. Ingalikuwa ishafanyika, maisha yangalikuwa mazuri. Lakini vile inavyozidi kuendelea mafuta yakiongezwa, kumaanisha hakuna chochote kitakachofanyika na hakuna chochote kitakachotekelezwa kwa zile ahadi ambazo alikuwa akitoa wakati alikuwa akitafuta kura. Hakuna.